kodi. Mpenzi mtazamaji, imetimu saa tatu kamili na ni wakati wa habari. Rais Uhuru Kenyatta amezuru majengo duni ya Kibera ambapo alizuru mabomba ya kuzolea maji taka. Alielezea kusikitishwa kwake na hali ya mabomba hayo na kueleza kwamba sheria itachukua mkondo wake. Kwingineko katika habari za kimataifa, Rais Vladimir Putin ameelezea kuchekeshwa kwake na nchi ya Kenya na kuelezea kwamba ipo haja nchi hizi mbili kushirikiana katika utendakazi. Alizungumza hayo alipokuwa katika warsha ya TIKAD iliyofanyika jijini Nairobi, Kenya. Na katika habari za michezo, aliyekuwa kocha wa timu ya Kenya ya michezo amejiuzuru. Alisema amejiuzuru kwamba wachezaji wana mchezo hivi kwamba kazi haifanyiki. Hizo ndizo habari zetu ukisemewa na mimi Njuguishi. Hadi tukapoonana tena, na kuacha na msemo, bahati ya mwenzio ya kuwashiane. Niamshe saa 10.